mother is Kenyan. You know your mother is Kenyan. Kama, aneza kupikia pasta kuku. Na ngingi uko mnakula seme na mre na mtu darakana kwa mkanyama. Ready, mother. Good story. How do you know your mother is Kenyan? Kama, anakubaya uniform kubwa. Viatu kubwa. Na uko nursery school. Ukienda home unazifit. Mom, angalia viatu hazinifit. Shati hainifit. Anakuambia, wah! Tusichezeane akili. Shuta maza na hizi hadi class 8. Hey, Ryan. How do you know your mother is Kenyan? Kama, anaweza kukupanguza kwa mdomo na mate. Na mko karibu na tapu jo. How do you know your mother is Kenyan? Kama, ukianguka, the first thing atakuambia, wewe, ebu kujapu uniambia nini na kuangusha angusha. Hey, uyo ni mabe. Hey, Ryan. Unacheki uchachi. Nasikia shosho oke ni muhot. Akipita kwa mbuzi, mbuzi zinasema, baby. What up, sir?